Mimi sio mwanasiasa, niyetagwa apostle wa muhehu. Na dina dina mono, na dina guya mono, netodo, niko na shida sana, niko na huruma sana, kwa sababu ya sisi wetu wa Kenya. Kuna kitu minataka kuulisa, na kuna kitu minataka kusema. Mimi nilikuwa one of the chief campaigners wa hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mjuu ya Kwanza, Mkenya, hakuna Mkenya anasomeshaga mtoto awe wa kuendesha wheelbarrow. Nataka kusema hivi, yale mambo Ruto ametufanyia. Na Ruto Kwanza abuya mimi, ako na deni yangu ya 18,000. Nilitumia nikimfanyia kampeni. Nataka kusema hivi, mambo ile Ruto anafanya Kenya hii, ni kama anafanya kesho akufe, ama ahame Kenya, aende akae nchi nyingine kama mkibizi. Ameuza airport, agreni, ametusabaratisha wote, maspitali haya na dawa, yani ametufanya kuwa maskini. Na vile tulikuwa tumempea hope yote. Munajua, are you aware, Ruto hako lede kusimama Kenya 2027? Munajua hivyo? Diataa kutupa Gachagua, na wakati Ruto ametaa kutumia ile kitu inaitwa defined and rule. Hivyo unaona akitaka kuimpishi Ruto, Gachagua na haongei, na anatumia jamaa anaitwa Ishongwa, sijui Ishungwa, anataka kuharibu. Hivyo anasema kuimpeach Gachagua, anaimpeach wa Kikuyu, anaimpeach Mount Kenya. Ruto, airport imetupelekea wapi shwari? Ruto, wale watoto wetu wajenzi wale wamekufa, umewaua kwa nini? Ruto, kwani unatusubua Kenya hivi? Ruto, kwani huogei mambo hivi ya genuine? Kwani huogei mambo ya Gachagua? Ruto, nikwambia kitu kimoja, kuna Mungu biguni. Uliingia hapo katika chano ya kuomba na kuamini Mungu. Let me tell you my brother, kuna Mungu biguni. Wewe ndio uko na machinare, wewe ndio uko na kisi ya uongozi, hatuwezi kufanya kitu. Na mimi siwezi ngakutusi, lakini kuna Mungu biguni. Unaweza kutapere wimbo uko rap tufanye hivyo yote unafanya tunaona. Lakini jua Kenya kuna watu waombaji, kuna waombao na wana baraka wale waombao. Kuna watu wanamlilia Mungu. NHF umepeleka wapi? Hizo unaisha cha. Kama mimi, baka lejerushia message, bibi yangu wa meda hospitali leo, akaambiwa hayuko registered, na nimelipa NHF 3 years. Surely, sisemi kitu. Ruto, there's God in heaven. Ruto, kuna Mungu wa maskini. Ruto, Ishongwa, kuna Mungu. Wale wabuku wote, nilicheka kusa kuna ate huyu wa Murava, ata yeye, guy, nini wakikui imemshika? Jusi niliona mbogo wa Nakuru East, Aldama, sijui naitwa nani, mbogo wa yule mkisi, aliogea na madharau, na watu mtu ulikuwa tumemzikiria hapo turi amelipa. Niwaambia hivi, mimi si mwanasiasa, lakini there's God in heaven. Thank you. Wakenya tuombea ni tumlilia Mungu, surely. Because, vile utu anafanya, hataki kukaa Kenya hii, anafanya kitu, tafanya ahame Kenya, lakini sawa. Turudishiwe airport na turudishiwe afya yetu, turudishiwe NHF. Walo ile pesa yote imepotea kwa NHF imeenda wapi? Ile yote imeimbiwa imeenda wapi shwari? Na tulikuwa tunasikia mabilioni imekoruptiwa kwa NHF imeenda wapi? Imevunikwa na nini? But there's God in heaven. Thank you. Naitwa Apostle wa Muhehu. Asante. Mtafutani muniwe kama wengine.